GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, hii ni GenX Online TV na kukumbusha tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uanze kupata habari na matukio mengi kutokea hapa ndani ya GenX Online TV, yani kwa urahisi kabisa. Muhimu tu katika yote basi subscribe na kubonyeza hiyo alama iliyoandikwa kengele hapo iliyokuwa na alama ya kengele ili mradi iwe rahisi zaidi iwe wewe mwenye kuwa mdau mkubwa wa GenX Online TV. Mimi nakukumbusha tena na tena, subscribe, like na comment. Leo katika michezo kadhaa ambayo itapigwa ndani ya madimba tofauti juu ya kombe la CAF Champions League, kuna michezo kama wa TP Mazembe na Mamelodi Sundowns ambao watachezeka mida ya saa 10, lakini vile kuna Al Merrikh na Simba, lakini pia vile michezo hiyo yote tuliona. Lakini sasa hivi kuna mchezo mkubwa ambao unasubiriwa kwa hamu, ni juu ya mchezo wa Kaizer Chiefs dhidi ya mchezo wa Petro de Luanda. Mchezo huu ambao Kaizer Chiefs watakuwa nyumbani ni mchezo ambao kiukweli unahitaji matokeo makubwa kwa upande wa Kaizer Chiefs, kwa sababu tumeona mchezo uliopita walipoteza kwa kufungwa goli 4. Sasa ni moja ya mchezo ambao Kaizer Chiefs wanatakiwa kujifikiria au kujiuliza zaidi ya mara moja, ni wapi ambapo walikosea mpaka wakafungwa zile goli na wakakaa nafasi mbaya katika mzunguko huo au katika katika group lao ambao wapo. Ni mchezo ambao utachezeka muda si mrefu kutoka sasa hivi. Muhimu kwako wewe ni kusubscribe, like na kucomment ili mradi wewe kwanza kupata kutazama michezo yetu kutoka hapa katika bara letu la Afrika. Mimi naitwa Mr. GenX, usiache kusubscribe, like na kucomment, rekomendisha ile kilabao isikabisa. Ciao.